trailers kama fupi tumefungua lango la kambi ya chifu. Sasa kuna jamaa alienda na mkewe shopping. Town nyingine tofauti kabisa. Wamekwenda kule. Ni wageni. Kambi wamekwenda kutalii. Ndio. Utalii wa ndani kwa ndani. Wamekwenda kutalii. Sasa katika zile round round pale bibi akaona duka la perfume. Kwa hivyo akaingia ndani yule bibi katika ile duka la perfume kwenda kuangalia, lakini bwana hakutaka kuingia yeye. Akasimama kando tu, akasimama nje yuamngojelea bibi. Hasa bibi akachelewa sana kule ndani. Siwajua tena mambo ya watoto wa kike. Kukatokezea Kahaba. Msichana wachapakazi. Akaja tayari akawa ameona kama pengine huyu jamaa yuatega. Ametega. Akamfuata pale wakazungumza. Akaulizwa ni pesa ngapi? Akasema ni shilingi 1000. Jamaa amwambia amini na 150. Yule mwanadada alikasirika. Alimtemea mate, wanionaje mimi wewe? Ukiniangalia wanionaje mimi? Akamtemea mate na kaenda. Wewe wanchukuliaje mimi? Huyo akaenda. Jamaa akasimama pale pale bado yongojelea mkewe. Kisha mke alipotoka wakachukua na sasa na mkewe watembea waenda zao kwenda kujipumzisha. Kona ya kwanza ya pili wakapatana na yule msichana wa kujiuza. Wakapatana na yule msichana. Yule msichana amwambia yule jamaa, "He, waona sasa ushaona sasa tofauti. Hao sasa ndio wa 150 hao. Hao sasa ndio wa 150 hao. Sio sisi." We Yesu.